Teke Sirisia hii mbele. Mahali iko makosa, mimi napenda kusema wasiwasi mnatengeneza. Na ndio hata sasa hivi niko naambia speaker pale ya kwamba mimi zenga bako kiwewe. Ndio sasa hoya ka repeater ekilasta. Kila kwa musuku mawani na wola hunga kuho. Namba tatu mkenye. Namba nandi speaker. Ako ya hapa nile nafasi. Ye valu ya hunga. Ifabaji umasa kubeja akabari ta. Kwa yifasa kule huyo hukubwa mata. Namba speaker niyo la kulete for down. Zikile sana sukumana amolisi ya nye kenye kwa ave. Yeli huruto namura. Kola msana pala na atakazi na the speaker. Yo Jehovah the next. Yo Jehovah running mate. Yo Jehovah next deputy president wa Kenya. Yono kwenye anganga ni hawe na hawa. Kaka ke hawa. Bana wali ayu hazi anolu ndibwanja. Bana. Kawe. Kwenye hawe deputy president ya yete bana. Speaker bana wano wani menye mabu yeti. Mutu wenye na alioni mwa yete mwa. Lakini nono wicha uruwile rundi nyumasi mukilasi niye wama mwa cha mukilasi iki. Wama hukawa dino wachilo ni hundation. Malaba dino yuhe rundi hu. Hukawa. Kati basi nisiye vye vyeso mufikira tawa. Abasa kahu yete na maana wani utahaja kuyeta tawa. Abani kwa kula kwe. Ni wile nyuma basi wahu nileta. Ewa msa ni mbingi yisu kumabusa na hali uhuru na kwenye hali uruto na kwenye hali na hila umusu kumane kafani mpaka wengine position niyo kwenye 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 kafalu ya hini sama lisa wiche wa lulu yao ula uli nani kwa uroma anana kwenye huli roja kwa uroma uli sila kwenye huli roja kwa uroma uli hali anina na mweke nile kwa mwini ni alika akaila msa haa upaka anyone sisara. Awoti ya Bungoma mwono sisara sija. Yuzo mjena wama namba. Namba 3 rundu gelu ke namba 39 ni. Hapana. Sawa. Anenda namba 2. Niwe Simba. Iwe talagi. Kwenye na kololanga mbunge na kolola musene tano huuli na huuli Lusaka aroma rome. Dene kahali kariyo na ahali yawe na otaba ahayi la usaba fatali ahayi le musene te mkwe lakini seheja keha lukaka luka 39 down ya abu wahu kwisi jenga balu ya mkenya wahu so seheja luma kama karita yike huli la sisi hupe pole embele si family sisi pole hake oh ne hamala tawe